Hello everyone, ni mimi Black Queen. Nataka tuangalele karafu. Kufunga mtu mdomo anayekuekelelea uongo, kuongea uongo, backbiting, gossiping, wivu, anayekuambia partner wako mwenye una date uongo kukuhusu kazini, ama ni boss wako anaongea uongo na wafanyikazi wengine. Hata kama uko wapi, uwe uko Europe, uwe uko America, uwe uko chini ya ardhi, uwe uko Gulf, tunajua venye hao Waarabu wanatubebanga jinga wakienda kukunywa gawa weekend, kazi yao ni kuwekelelea wafanyikazi uongo. Unafunga mtu na hii, iwe ni nani, iwe ni dadako, iwe ni nani kwa familia, iwe ni relative, unafunga mdomo na hii. Wacheni ni chome kwa sababu kuna watu wataniuliza tunachoma aje na tunasema nini. Sasa hapa ushatoa nuksi zako, ushatubu, ushaambia Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu, simama na mimi nipiganie sijui nini, unaanza. Any human, any man who is born by a lady is backbiting me, as jealous with me, interfering with my life, interfering with my relationship, interfering with my work, interfering with anything concerning my life, sending bad energies, evil eye, may you God deal with them. Anyone, ujataja mtu, anyone, na ikilipuka, moja ikilipuka, ujue kwa kweli watu wana watu wengi wako na wivu na wewe, wanakuongelelea mabaya, mambo yenye hayaeleweki. So this how you blind those people are backbiting you, have jealous with you, interfering with your work, interfering with your relationship, anything concerning you. Because huwezi jua mtu anakuongelelea anga nini kinyume ya mgongo yako, mtu anakufanya rafiki yako kumbe amekuja kukumonitor. Anapeleka maneno ya uongo, ukiongea na yeye, anafanya maneno inakuwa upside down, kina mramba mwenyewe. We mwachie Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu, fanya hivi na mwachie Mwenyezi Mungu, mwenyewe kitamramba. Sawa, tuamini Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa fine. So, ilikuwa jibu.